Odinga atua jijini Nairobi kwa kishindo huku akiwa amelakiwa kwa umati mkubwa ambao ulikuwa umekongamana kuweza kuandamana kuelekea ikulu kuu ya Kenya siku ya leo. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, kila ambacho tafadhali na kuomba zidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa ni Kenya ameweza kudunda jijini Nairobi kwa kishindo akiwa ameandamana na maelfu ya wananchi ambao ni wafuasi wake ambao wameweza kusema kwamba wako tayari kuweza kuandamana kuelekea ikulu kuu kuja kuchukua ushindi wao ambao waliweza kunyanganywa. Odinga huyo ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kusema kwamba watazidi kuandamana hapa nchini hadi kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto ataweza kusikiliza vilio vya Wakenya hapa nchini. Odinga aliweza kusema kwamba nia yake ya kuweza kuandamana ni kuweza kuona Wakenya wameweza kushushiwa harama ya maisha hapa nchini, ushuru umeweza kupunguzwa, pamoja na kipindi cha kupeana ajira ya serikali wasije wakaegemea upande wa ukabila.